Spika, naomba nizungumzie swala la mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha mfumo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu sambamba na kushughulikia changamoto mbalimbali zilizopo katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Ili kuhakikisha utoaji wa mikopo hii unafanywa kwa ufanisi mkubwa, serikali itabadilisha utaratibu wa kupanga na kutoa mikopo ili kuwafikia wanafunzi wote wenye uhitaji zaidi, wakiwemo yatima na wenye uwezo mdogo kiuchumi, bila kujali aina ya programu wanazozisoma. Kupitia bunge lako tukufu, napenda kuipongeza sana Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi kwa jitihada kubwa za kubaini ubadhirifu wa fedha za mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ulioweza kujitokeza. Serikali itaendelea kufanya uhakiki wa kina wa wanufaika wa mikopo na wote watakaobainika kujinufaisha binafsi na watachukuliwa hatua kali zaidi za kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, uwezo wa bodi hivi sasa, bodi ya mikopo ya elimu ya juu, kwa hudumia walengwa unajengwa na fedha zinazotengwa kila mwaka katika mipango ya bajeti pamoja na marejesho ya mikopo iliyoiva kutoka kwa wananufaika. Serikali inaendelea kufanya maboresho ya mfumo wa kisheria ili kuimarisha urejeshwaji wa mikopo, na lazima ikumbukwe kila mkopaji ni lazima arejeshe. Napenda kutumia nafasi hii kuwaagiza waajiri wote nchini kutekeleza wajibu wao wa kuingiza makato ya marejesho ya mikopo ya wanufaika kwa wakati na kwa viwango vinavyotakiwa baada ya kuwasiliana na bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini. Usimamizi na udhibiti wa ubora wa elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua kwamba elimu bora ni msingi wa ujenzi wa uchumi wa kisasa wa taifa hili linalojitegemea. Ili kukidhi azma hii, serikali imeweka kipaumbele katika usimamizi wa ubora wa elimu na kuhakikisha kuwa sera, sheria, kanuni, miongozo na viwango vya utoaji elimu nchini vinazingatiwa ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ukaguzi za mara kwa mara kwa kuimarisha idara ya ukaguzi iliyoko Wizara ya Elimu. Natoa wito pia kwa watendaji, hususani wakurugenzi wa halmashauri na wadau wa elimu wote nchini kupokea maoni na ushauri unaotolewa na wadhibiti ubora wa elimu na kufanyia kazi kwa wakati. Serikali inaendelea na mkakati wa kuimarisha idara hii ya ukaguzi ili iweze kukagua na kudhibiti vizuri shule zote na kutoa ushauri ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi kifupi nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana ya kuongezeka kwa fursa za upatikanaji wa elimu nchini kutokana na kuongezeka kwa shule za awali, shule za msingi, sekondari, vyuo vya ufundi pamoja na vyuo vikuu. Ili kuhakikisha kwamba ukuaji wa sekta ya elimu unaambatana na ubora stahiki wa kukidhi mahitaji ya sasa, serikali itafanya mapitio ya kuhuisha sheria ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE na vyuo vikuu nchini, kuimarisha mfumo wa kielektroniki wa udahili wa pamoja Central Administration System, pamoja na kuendelea kufanya ukaguzi wa mara kwa mara na kuchukua hatua kali kwa taasisi zote za elimu zinazokiuka taratibu zilizowekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie hali ya usalama nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla hali ya usalama wa raia na mali zao ni shwari. Hata hivyo, katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Mei 2016 kumekuwepo na matukio ya mauaji ambayo yameleta hofu kubwa kwa wananchi. Matukio hayo yametokea katika mikoa ya Tanga, Geita, Mwanza, Mara na Dar es Salaam. Moja ya matukio hayo ni tukio la tarehe 18 mwezi Mei 2016 lililotokea Ibanda relini, mtaa wa Utemini, wilaya ya Nyamagana, ambapo watu wapatao 15 wakiwa na mashoka, mapanga, visu na majambia walivamia msikiti wa Masjid Rahman na kuwashambulia waumini waliokuwa wakiswali ndani ya msikiti huo. Wavamizi hao waliwaua kwa kuwakatakata mapanga watu watatu na kumjeruhi mwanafunzi mmoja wa shule ya msingi ya Kiislamu ya Jabal. Mheshimiwa Spika, matukio mengine ya mauaji makubwa ni yale yaliyotokea katika mkoa wa Tanga mapema mwezi Aprili na mwishoni mwa mwezi Mei 2016. Katika tukio la kwanza, kundi la majambazi wakiwa na silaha mbalimbali zikiwemo za moto walivamia supermarket ya Central iliyopo mtaa wa Swahili jijini Tanga na kupora fedha, ambapo watu 5 walipigwa risasi na kufariki dunia papo hapo na mmoja kujeruhiwa. Aidha, tukio la pili lilitokea tarehe 31 Mei usiku katika kitongoji cha Kibatini, kata ya Mzizima, tarafa Chumbageni, ambapo watu wasiofahamika wakiwa na visu na mapanga waliwavamia wakazi wa eneo hilo lenye idadi ya nyumba 30 na kuua watu 8
kisha kutokomea katika msitu uliopo karibu na mapango ya Amboni. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba serikali kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama ikiwemo na jeshi la polisi limechukua hatua za haraka kwa kufanya operesheni maalum zilizowezesha kubainika kwa kukamatwa kwa baadhi ya watuhumiwa na wengine kuuawa baada ya mapambano na polisi kwa risasi za moto. Aidha, baada ya silaha zilizokamatwa katika operesheni hizo, na wote waliokamatwa wamefikishwa mbele ya vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Nitumie fursa hii tena kuwapa pole viongozi na waumini wa msikiti wa Masjid Rahman, ndugu jamaa na marafiki wa marehemu waliouawa katika matukio yote ya mauaji kwa ujumla wao. Mungu alaze roho zao mahala pema peponi, amina. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kutumia vyombo vya usalama inaendelea na hatua za kuwatafuta wahusika wa matukio yote hayo waliokimbia, ili wakipatikana wafikishwe kwenye vyombo vya dola kwa hatua zaidi za kisheria. Napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba matukio haya ya kinyama kamwe hayatavumiliwa. Ni mwanzoni mwa juma hili tu ambapo ujasiri mkubwa wa polisi wameweza kupambana na kiongozi wa wauaji wa raia kule Mwanza na Tanga na kufanikiwa kumuua. Serikali itawasaka wote waliohusika mpaka wapatikane ili sheria ichukue mkondo wake. Hata hivyo, ili kuwakamata wahusika tunahitaji ushirikiano wa karibu kutoka wananchi wenye mapenzi mema na nchi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kwamba matukio ya mauaji ya raia wasio na hatia hayakubaliki kabisa katika serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi na Watanzania wote kwamba jukumu la ulinzi na usalama wa nchi yetu ni la kila Mtanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, sote tunao wajibu wa kuzuia uvunjifu wa amani na uhalifu mahali tunapoishi au mahali tunapofanyia kazi. Na waomba waheshimiwa wabunge, wanasiasa wote na viongozi wa madhehebu ya dini kutumia majukwaa ya kisiasa, mikutano ya dini na makongamano kusisitiza umoja wa kitaifa na hivyo kuungana na serikali katika mapambano dhidi ya uhalifu unaoendelea kujitokeza nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, na wasihi pia wanahabari wote kutumia kalamu zao na vyombo vya habari nchini kote kuandika habari zenye nia ya kuielimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuendelea kuifanya nchi yetu idumu kama kisiwa cha amani badala ya habari zenye kuleta hofu na uchochezi miongoni mwa jamii. Imani yangu ni kwamba tukifanikiwa kuleta amani kwenye nchi yetu, maendeleo yetu yatakuwa kwa kasi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kuhitimisha hoja yangu, napenda kusisitiza maeneo machache yafuatayo. Moja, tumepitisha bajeti ya serikali ambayo itategemea sana ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kupunguza utegemezi wa wafadhili kutoka nje. Tuongeze juhudi za kukusanya na za kupanua wigo wa kutoza kodi ili mapato yaongezeke na hivyo kukusanya kodi ya kutosha. Aidha, tushirikiane kwa dhati kubaini wakwepaji kodi na kuziba mianya ya upotevu wa mapato ya serikali. Eneo la pili ni pamoja na juhudi za kukusanya kodi, tujenge utamaduni wa kudai risiti kila tunaponunua bidhaa yoyote dukani. Natambua changamoto zilizoko kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, ikiwa ni pamoja na wanaofanya biashara sokoni katika miradi ya wazi. Tutaendelea kujenga uwezo wa watumishi wanaohusika na ukusanyaji wa mapato ili kukabiliana na changamoto hizo. Tumedhamiria kujenga uchumi wa viwanda ili kuongeza mchango wa viwanda katika pato la taifa na kuongeza ajira hususani kwa vijana na wanawake. Tuisaidie serikali katika kubaini maeneo mazuri ya kuwekeza viwanda na kushiriki katika mnyororo wa uchumi wa muda wa manufaa ya wananchi wote. Aidha, mamlaka ya serikali za mitaa zitenge maeneo maalum ya wafanyabiashara wadogo wakiwemo wa machinga, mamalishe ili wafanye shughuli zao bila bughudha badala ya utaratibu wa sasa wa kuwaona kama wahalifu. 4, tunao mradi mzuri sana wa mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam. Niombe wananchi na wakazi wote wa Dar es Salaam kutoa ushirikiano katika kutunza miundombinu ya mradi huo na kushiriki katika kutunza mazingira. Aidha, kwa waendesha pikipiki, baiskeli na waenda kwa miguu wanaombwa kwa waangalifu na kuacha kabisa tabia ya kupita kwenye barabara ya mabasi yaendayo haraka. 5, bado tunalo jukumu la kila mwananchi kushiriki katika masuala ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Tushirikiane kubaini matukio yote yanayoashiria uvunjifu wa amani na usalama wa raia wetu kote nchini. Na 6, kwa watumishi wa umma tuendelee kuhimiza umuhimu wa maadili katika sehemu zetu za kazi. Wote kwa pamoja tujenge utamaduni wa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika watumishi wa umma na tujiepushe na vitendo vyote vya kukiuka taratibu za utumishi katika maeneo yetu ya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika,
Kabla sijahitimisha, naomba niruhusu nizungumzie matokeo ya uchunguzi wa maabara kuhusu ugonjwa usiojulikana kule hapa mkoani Dodoma kwenye wilaya za Chemba na Kondoa. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 19 mwezi Juni mwaka huu, serikali ilitoa taarifa kuhusu kuwepo kwa ugonjwa usiofahamika katika wilaya za Chemba na Kondoa mkoani Dodoma, ambapo jumla ya wagonjwa 21 na vifo 7 vilitokea. Hadi jana tarehe 29 mwezi huu, idadi ya wagonjwa ilikuwa imefikia 38 na vifo vimeongezeka mpaka 10. Aidha, jumla ya wagonjwa 35 wamepatiwa huduma za matibabu katika hospitali ya Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ugonjwa huu, serikali imepeleka jopo la wataalamu wa afya kwenye maeneo yaliyoathirika ili kutambua kiini chake. Aidha, sampuli mbalimbali zimekusanywa na kupelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, maabara mamlaka ya chakula na dawa TFDA, maabara ya taifa ya magonjwa ya binadamu na maabara ya hospitali ya KCMC. Hadi sasa ni sampuli aina moja tu ya nafaka, hususani mahindi, ambayo matokeo yake yameonyesha umeonyesha kuwepo kwa uchafu wa sumukavu aflatoxin. Uchunguzi wa kampuni wa sampuli za aina nyingine bado unaendelea na tunatarajia kuzipeleka pia nchini Marekani kwa uchunguzi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, tangu tumejitokeza kwa ugonjwa huo hadi sasa, serikali imechukua hatua nyingi tu, ikiwemo na hizi zifuatazo: moja, kukusanya sampuli kama nilivyoeleza na kuziwasilisha kwa uchunguzi kwenye maabara mbalimbali; lakini mbili, kutoa matibabu kwa wananchi walioathirika na ugonjwa huo; tatu, tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya njia sahihi ya uandaaji wa chakula utakaosaidia kupunguza kiasi cha aflatoxin. Njia hizo ni pamoja na kuchambua na kuondoa nafaka zilizoharibika, yaani zilizooza, zilizovunjika na zilizoharibika, kama vile kwenye mchele, mahindi na maeneo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua fursa hii pia kuwapa pole wote walioathirika na ugonjwa huu na tunawaombea waweze kupona haraka. Aidha, nawapa pole ndugu na jamaa wote waliopoteza ndugu zao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu alaze roho zao mahala pema peponi, lakini serikali inaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unatokomezwa kabisa. Kwa namna hiyo, na waagiza watendaji wanaohusika kuhakikisha kwamba matokeo ya sampuli zilizokusanywa yanapatikana mapema ili tuweze kudhibiti chanzo cha ugonjwa huo na tuweze kukijua. Mheshimiwa Naibu Spika, hitimisho, napenda niseme tu kwamba wakati tunahitimisha mkutano huu leo, nitumie nafasi hii pia kumpa pole Mheshimiwa Spika na kumtakia apone haraka na arudi tuendelee kufanya kazi za kuwahudumia wananchi hapa kwetu. Mpaka jana anaendelea vizuri, tumepata nafasi ya kuzungumza naye baada ya kuwa amefanyiwa tiba, na kwa kweli tunaanza kupata faraja kuona kwamba hata sauti yake ni sauti ya mtu ambaye ana nguvu kwa sasa. Pia nikushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Naibu Spika na wenye viti wote wa Bunge kwa kusimamia vizuri na kwa weledi mkubwa vikao hivi vya Bunge na hasa mkutano huu ambao tunahitimisha leo. Niwashukuru tena waheshimiwa wabunge wote kwa michango yenu. Niwashukuru pia watendaji wa serikali kwa kusaidia mawaziri, manaibu waziri katika kujibu hoja za wabunge. Niwashukuru madereva wote ambao mmeshiriki kuwakimbiza mawaziri, wabunge na watendaji wetu. Kipekee nimshukuru katibu wa Bunge na timu yake kwa kutuwezesha kukamilisha mkutano huu bila vikwazo. Natambua kazi kubwa inayofanywa na watumishi wa Bunge ya kukimbia huko na huko kuwezesha mkutano huu kuendelea kufikia hatua hii. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunahitimisha mkutano huu leo na kuelekea katika majimbo yetu, nitumie muda huu kumwomba Mwenyezi Mungu awalinde wote, awaongoze katika safari zenu za kurejea nyumbani. Aidha, tunapokaribia kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, napenda niwatakie Waislamu wote na waumini wote kwa ujumla Eid al-Fitri njema. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya mengi lakini yenye msingi, napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu sasa liahirishwe hadi tarehe 6 Septemba mwaka 2016 siku ya Jumanne saa 3 asubuhi litakapokutana tena katika ukumbi huu hapa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.